involvement in election fraud has been reported missing. Civil society and human rights defenders are up in arms and are calling upon the government to open an inquiry to investigate his disappearance. There's a vast plot to cover up the disappearance of Biko Nzomo, the courageous whistleblower. What are the police doing? Can the state tell us where he is? Are all human rights activists and journalists being targeted for strategic elimination? Blessed are those that mourn, for there will be comfort. For God so loved... He definitely felt fear. Because he knew the consequences of what he was about to do. But Biko Nzomo faced his fears. And if there's one thing we can all learn from him, it's how to do the same thing. It nearly happened. Vitu mob sana. Kesi ya rigging nayo. Ilishaje. Just. Connect will change. Nataka kwenda home. Biko, utaenda wapi? Familia yangu lazima sahi kuna wasiwasi. Lakini unajua na Julie Daddy, umelostizo miezi zote. Alafu na imagine ati kurudi home, ati unarudi kiwa hai na watu unajua ulisha Daddy. Sisi mpaka upate form. Ukipata form unaweza jipanga. Kila kitu poa. Niko na plan. Plan gani? Nilikuwa fala. Niko nafikiri vitu zita change. Niko nafikiri kila kitu itakuwa different. Lakini watu sahau. Nataka kufanya kitu watu watakumbuka forever. Nataka kuwa show ukipanish watu wenye wanafanya mablanda. Lazima watafuta law na order. So, wewe unataka kupanish watu wamefanya blanda ama unataka kupanish ma big fish ama? Sio mimi napanish watu. Citizens of Nairobi. Hao ndio tutadetermine kama mtu ako guilty ama ako innocent. Kama wako guilty. Si wananyuri. Ai, hiyo nayo ni zaidi sana. Hiyo nayo ni extreme. Sidhani.
nafikiri tu iko poa. Sidhani hiyo ni idea poa. Kwa sababu unajua sasa wataanza kuleta attention mob kwetu. Alafu attention ikianza kukaa moto hata mezea hii days, alafu itakuwa ni kitu kingine tu ngori tu sana. Jota sasa watu ya watakuwa na place ya kuishia. Hawana place ya kuishia juu vitu haziran poa. Hii plan yangu ita change mambo. Biko. Kujalani. Unadhani watu ni wale wale. Watu wabadilikagi. Nuku watu wanakamwene serious. Ni wa selfish. Na awajali. Na hivi anyway, watasahau tu. Sina place ya kuishia. Nilikama hapa hivi nikapata family. Hii plan si juu yangu peke yangu. Hii plan ya kila mtu. Kuna library imejaa books za war, politics. Mbona unamekingia hapa boys wasome hizo books kama utaki watoke hapa? Chapa itasaidia anything. Haitasaidia. Juu, watu waezi lana. Watakipon kuproduce watu more na more na more. Na hii place hizi uli watu wote wa Nairobi. Biko, na wale mabande wanne. Wanne tu peke yake. Na utakipuwa tu isi? Lazima. Utaenda chini ya maji? Lazima. Lakini Biko mina shuku hii story. Tukipatikana na ita lockdown. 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 Na hakikisha kila mahali imefungwa. Gate zote zimefungwa. Na kuna mtu anatoka nje. Kila mtu amefungiwa ndani. Kuna mtu anatoka nje. Watu hii washa memorize hiyo procedure before. Lakini hatujaitumia. Mina na hiyo kwa sawa. Kwa underground. Wako wapi? Wako entrance ya Soko 1 na Betsy. Sasa fanya hivi, mfunge gate zote. Ni lockdown. Kila mtu mwenye anataka kuingia ndani, aingie saa hii. Na wajitayarishe kwa kuwa ndani for a long time. Refugees, the impact of climate change, and the emergence of serious health pandemics, deep cooperation between our defense forces, our security forces, throughout our continent is now imperative.
Bernadette Kadu was selected from a list of 3 applicants shortlisted for the position, which included former chairman of the Commission of Administrative Justice, Mr. Ashif Mohammed, and lawyer, Mrs. Joyce. I would like to thank Your Excellency for honoring me with this great appointment. It is certainly a privilege and I'm very, very humbled by it. Thank you so much, Your Excellency. Thank you. Well, ladies and gentlemen, I am ready. I am ready to go the extra mile to serve the people of this great nation. And my ministry's first task will be to deal with this menace, to deal with this Tuko Macho menace once and for all. B. Naona niku set down eh? Yeah, bana. Juwezi ma external internet connections. Tuko lockdown. Nice. Lakini kabla ufanye hii biashara yote niko nataka kufanya video nyingine moja. Tuko lockdown. Kumbuki nani nisema? Kuna kuingia na kutoka. Mwarabu. Cheki. This time itakuwa bigi. Ha? Tunaenda kushika shetani mwenyewe. Gani? Unanisaidia ama? Nani? Bernadette Kadu. Ujaenda lukuna taku ni mada. Wacha. Lakini ujua lazima nitoke inje. Njio ni chore venye nda mshika. Usishikwe please. Kuna arosha fulani. Kuchikitua pivi kuhisha ake. Hapo hivyo. Ukitoka na itakuingiza wakale kaalika downtown. Tukitumia hiyo utashikwa. Nice. Itambia Mwarabu. Tunafaa kuenda kufanya job kwa shamba. Alafu nikisha toka. Minta juwe venye ndamshika. Ukibambo. Usimind.